Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watu wengi hawajui ya kuwa uchawi inawakilishwa na shaitani. Yani fala sihran illa bisti'anatin mina shaitan. Uchawi hauwezi kufanya kazi isipokuwa ule unaotokana na kampani ya shetani. Yani ili uchawi uweze kufanya kazi lazima upatikane msaada wa shetani. Lazima shetani apatikane wa kuibeba ile sihiri na kuiwakilisha kwa mgonjwa. Ndio tukawa tunamuita muwakila bisihiri, mwenye kuiwakilisha uchawi. Kwa maana mchawi anafanya ya kuyafanya, baada ya yale anayoyafanya shetani anabeba ile uchawi anakuletea wewe, anakuingizia. Sasa watu wengi huwa kuna jambo hawalijui. Hizi dawa tunazofundishana mitandaoni, kachukue dawa fulani, kachukue na dawa fulani, kachukue na dawa fulani. Mtu anajitahidi maskini, anatoka hapa anakwenda dukani, anachukua dawa fulani na zote zilivyoelekezwa. Anakwenda anafuatisha kila hatua. Lakini bado haponi. Kila anavyojitahidi bado hapati kupona ile maradhi inayomsumbua. Amejitahidi kwa shekhe huyu kasikia, kwa shekhe huyu kasikia, mashallah anabidii katika kufuatilia yale. Kwa sababu anaumwa, ana mitihani na matatizo maskini, anafuatilia. Pengine uwezo wa kwenda kwa shekhe labda amtibu nani hawezi. Kwa maskini anasubiria aone kama shekhe atoa darasa kama hivi alafu kaelekeza, maskini anafuata, anaenda anatumia. Lakini kila anavyotumia bado. Sasa hii watu wengi huwa hawajui sababu inakuwa ni nini. Sababu sio kama wewe uwezi kuandaa ile dawa. La, wewe unaweza kuandaa. Ila sababu nyingine inakuja kufanya wewe zile dawa isikusaidie. Wakati mwingine mchawi anapokuroga, anakuroga na anaroga na matibabu yako, namna ya kutibika kwako kunakuwa kunafungwa. Yani mchawi anaweza akawa amekuroga. Ule uchawi namna inavorogezewa pale kuna manuizi inatiliwa, kwa sababu uchawi ni maneno. Namna vile mtu anavokunuia pale wakati wanafanya ile uchawi zao, kama wanakuzika kaburini, kama wanakufukia njia panda ama na sehemu nyingine, maneno ile. Na kwa uchawi huu tunaofanya, basi isimsaidie dawa ya mashariki, isimsaidie dawa ya magharibi. Dawa yoyote atakayojaribu kuitengeneza iharibike pale. Dawa yoyote atakayojaribu kuigusa pale iteketee. Sasa ile dawa inaharibika yenyewe? La, haiharibiki yenyewe. Yule sheitani muwakila bisihiri ndo anaiwangia ile dawa, kwa sababu ile shetani alobeba uchawi kuileta kwako, ile shetani alibeba uchawi kuileta kwako, yule ndo anaharibu ile dawa, kwa sababu yule si yuko pamoja na wewe, na yeye ndio aliobeba uchawi kukuletea wewe, na yeye ndio alokufanyia hasadi na kijicho. Kwa hiyo sasa yule shetani yeye ndio anaiharibu ile dawa, kwa sababu wewe unapotia azma sasa na kwenda dukani, nimeambiwa nichukue dawa hii na dawa hii na dawa hii. Unapoenda kuzichukua zile dawa, unarudi nyumbani unazichanganya, unafanya yeye yule pale anaona, na kwa kuwa anaona pale, na kwa kuwa pale shetani anaona na anajua unataka kutafuta dawa, ile dawa anaanza kuiharibu pale anaanza kuiharibu. Kwa hiyo ukienda kutumia ile dawa inakuwa ikusaidii. Wengine ambao hawana mtihani kama wako, akifanya anafanikiwa. Watu wengi ili wanakuwa hawajui. Mtu anasema mimi dawa nyingi tu, nishaenda hata kwa mashehe kuchukua dawa zao, nikichukua dawa zake zinakuwa zinisaidii. Kuna mtu mwingine ile dawa kama haijafanyiwa kisomo madhubuti, kama haijafanyiwa kisomo cha sawasawa, haiwezi kusaidia. Lakini sasa mimi leo nataka nikufundishe moja katika njia ambayo utajisaidia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nisikilize vizuri ndugu yangu. Kama wewe ni muhanga wa haya ninayozungumza, basi nisikilize kwa makini. Leo mimi nitakusaidia, alafu utajua namna gani bora ya kuandaa dawa, alafu ile dawa ikakusaidia bila sheitani kukusumbua. Ukishakuwa umeshatia nia ya kwenda kuchukua dawa, aidha dukani au hata kwa shekhe wako yoyote, shekhe wako unayemwamini, umeshaamua kwenda kuchukua dawa ile. Sasa kama umeshaamua hilo, kwenda kuchukua hiyo dawa kwa shekhe wako, ama kwa awe shekhe wako awe mtu yote, ama umeamua kwenda dukani kwenda kuchukua hiyo dawa, sasa unatakiwa kufanya kitu hichi kimoja. Cha kwanza kabisa, fasta'iz billahi minash shaitani rajim. La kwanza kabisa, jikinge kwa Allah kutokana na sheitani aliyetengwa na rehma. Sawa? Watu wengi ili huwa hawajui. Kwanza unajikinga kwa sheitani. Kwa hiyo unapoamka alfajiri, fanya dhikri zako za kujikinga na yule sheitani muwakila bisihri. Bismillahilladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'un alim. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Unasoma hizi wirdi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Zisome hata mara 10 kila wirdi katika hizi, huku umeweka viganja vyako hapa vya mkono mbeleni. Alafu kisha ukamaliza hapo, unapulizia, unatemea vimato, unajipulizia, alafu kisha unajipaka mwili mzima. Ukishajipaka mwili mzima, sasa hapo unaelekea kwenda kuitafuta dawa yako. Ila mimi kuna kitu kimoja nitakufahamisha ndugu yangu. Kama sasa umefungwa kule kimatibabu, ile matibabu yako imefungwa, haujui sasa hapa nitajifungua vipi ili niweze kutoka, baada ya kuwa umeshazifanya hizi wirdi, nataka nikuelekeze leo dawa ambayo kabla hujatumia dawa nyingine yoyote, anza kuitumia dawa hiyo. Alafu
nenda katumie dawa zingine utaona. Kuna vitu vya kutafuta. Tafuta ile mzizi ya mbaazi. Mbaazi nafikiri wengi mnaujua. Tafuta mzizi wake. Mti wa muhogo, yani kisamvu kile, mti wake. Sasa ile mzizi wa chini. Tafuta ule mzizi wa chini, changanya na mzizi wa mbaazi, ichome moto. Ukishachoma moto, chukua ile jivu yake. Ukishachukua ile jivu yake, changanya na maji ya mvua ambayo hayakuteremkia kwenye bati. Yani yale maji yaliteremka tu moja kwa moja kaingia katika chombo. Chukua maji yale, changanya kwa pamoja. Ukishachanganya kwa pamoja, isome inna fatahna laka fathan mubina. Hapo hapo tu unaishia, unasema inna fatahna laka fathan mubina, inna fatahna laka fathan mubina, inna fatahna laka fathan mubina. Mara ngapi? Isomee walau mara 313 inshallah. Chukua idadi hiyo, ina siri kubwa ndani yake. Mara 313 inna fatahna laka fathan mubina, inna fatahna laka fathan mubina. Alafu yale maji nenda kayakoge, lakini hakikisha pale unapokwenda kukogea maji yake ile inazama katika ardhi, inapotea ardhini. Lakini unaweza ukakosa maji ya mvua kwa sababu kipindi cha masika inaelekea kuisha hii. Usiyapate maji yale ya mvua. Kosa maji ya mvua, tafuta maji ya Zamzam. Japo sasa maji ya Zamzam kupata mengi ya kukutosha kuoga kamaliza nayo ni shida. Lakini ukishindwa kabisa, nisikilize vizuri, chukua mafuta ya zaituni, chukua mafuta ya tini, na chukua mafuta ya mkunazi. Hii ni maarufu, inapatikana. Alafu chukua ile jivu kidogo, tia katika yale mafuta, paka mwilini kwa muda wa siku 7. Kabla hujatumia dawa yoyote, tumia hivi vitu. Ile mafuta ukishachanganya na ile jivu, na wenyewe pia unaisomea hiyo inna fatahna laka fathan mubina, inna fatahna laka fathan mubina. Lakini kabla hujaanza kutengeneza hii, asubuhi yake hakikisha umefanya hizi wirdi nilizokuelekeza, ili shetani asije karibu na hii. Alafu unatengeneza hiyo. Ile mafuta unapaka kwa muda wa siku 7. Ukishapaka kwa muda siku 7, nenda kachukue dawa yako, iwe kwa shekhe, nenda katengeneze dawa yako hiyo, umekwenda dukani, alafu njoo utumie biizni rabbil alamina. Utaona maajabu ya ile dawa, namna itakavyokusaidia, na utakaa uamini. Itakusaidia dawa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama umefungwa kimatibabu. Sababu mtu akifungwa kimatibabu bwana, kwanza unakuwa ni mpuuzi, unapenda kupuuza mambo. Hata ukiambiwa unaumwa, unaona mimi si huu, mimi niko sawa, lakini unaangamia, unateketea, mambo yako yanaharibika, na unaona kabisa mimi mambo yangu hayaendi, mambo yangu inaharibika, wala time ya kufuatilia hauna kabisa, wala mpango hauna. Sasa wakati mwingine kana ukawa umelala, sisi tunajaribu kukuamsha ndugu yangu, inshallah alkarim. Kumbuka kuwa tupo katika zama ngumu hizi. Hizi ni zama mbaya ndugu yangu. Mema yamebadilishwa na kuwa ndio maovu yamebadilishwa yanaonekana ndio mema, na mema yanabadilishwa yanaonekana ndio maovu ndugu yangu. Tuko katika dunia ngumu, hasadi ni kubwa, zimeenea, uchawi umeenea, watu wanarogana wao kwa wao, mpaka ndugu wa kuzaliwa baba moja mama moja wanarogana. Kwa hiyo lazima uwe makini ndugu yangu. Ni hayo machache nilikuwa napenda nikupatie ndugu yangu kama hinti zangu, inshallah huenda zikakusaidia biiznillah alkarim. Shukran lakum wa jazakumullah khair. Salamu alaykum wa afwa minkum.